langu ninaitwa Titus Kaguo, ni meneja wa mawasiliano na uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na ndiye kiongozi wa banda hili la EWURA katika ukumbi huu wa Karume katika maonesho haya ya 48. Tumekuja hapa kwa maelekezo maalum, ambapo kama tunavyojua Wizara ya Nishati inajitambulisha kutoa taarifa kwa umma kama tunavyoagizwa na Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, anataka taarifa zitolewe kwa umma. Sasa EWURA iko chini ya Wizara ya Nishati. Katika majukumu yetu tunayoyafanya ya kiwepo ambaye ni ya kiudhibiti kwenye upande wa petroli na bidhaa zake, kwenye upande wa umeme, kwenye upande wa gesi asilia, lakini pia hapa hatujaacha upande wa masuala ya maji na usafi wa mazingira. Na mambo mengi ambayo yanafurahisha katika banda hili ni Watanzania wanaotaka kuwa na leseni za umeme. Hizi leseni za umeme hawa tunaita wale wakandarasi wadogo wadogo. Wizara iliipa mamlaka EWURA ya kutoa leseni hizi ndogo za wakandarasi ambazo zina madaraja mbalimbali, wanaofanya miundombinu mbalimbali. Sasa hao ndo wengi wanakusanyika huku kuuliza wanapateje hizo leseni, lakini leseni zile zipo kwenye mfumo wa mtandao. Ukiingia kwenye LOIS unapata, lakini mara nyingi wanakuwa hawapati kutokana na changamoto aidha kompyuta au simu. Kwa hiyo wamekuja hapa tunawaelimisha, lakini kuna wengine ambao wamekuja wanazungumzia, kwa mfano walikuja wakina mama kama watano hivi, wanataka wao waungiwe gesi na TPDC. Sasa hii tuko kwenye ule mwendo wa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tukawaelekeza kinachotakiwa, lakini tukawaongoza kwamba waende TPDC, wanaweza kuelewana wakaungiwa gesi, na hii inakuwa ni majibu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais ambaye anataka Tanzania iwe ni moja ya nchi bora sana kwenye nishati safi ya kupikia. Tuachane na mikaa, tuachane na kuni, na tuachane na mambo mengine ambayo yanachafua mazingira, ili tuwe na afya bora lakini maendeleo mazuri. Hii ni ripoti mpya ambayo inazungumzia utendaji wa sekta ya umeme, alizindua Naibu Waziri Mkuu hivi karibuni. Wakifika tunawapa, lakini pia tuna masuala, hatujaenda mbali, mambo ya maji. Tuna ripoti ambayo tena imetafsiriwa na Kiswahili anapewa. Tuna ripoti ya mambo ya petroli ambayo iko hapa, lakini pia tuna ripoti ya gesi asilia. Sasa kwenye gesi asilia ni mambo gani ambayo tunawaelimisha watu, tunawahamasisha watu? Moja, wale wenye magari warekebishe magari yao ili watumie gesi iliyokandamizwa, sababu ndio mwenendo tunaoenda wa nishati safi. Lakini pia wale wanaotaka kuwekeza, tunawaambia uwekezaji wa vituo vya mafuta, uwekezaji wa vituo vya gesi iliyoshindiliwa unawezekana. Na shirika la viwango Tanzania lilishafanya marekebisho ya standards ya ubora, kwamba kituo chochote cha Tanzania kinaweza, kile cha mafuta kinaweza kuweka CNG. Na hii CNG ili itumike Tanzania nzima itaenda kwa kusogea. Ni tofauti na bidhaa zingine, kwamba utakuwa na vituo Dar es Salaam, utategemea Kibaha, Chalinze, Morogoro, Dodoma au Mbeya, mpaka nchi nzima itakavyokuwa na vituo hivi vya CNG. Na hili ni wazo la wizara, kwamba tuchukue kama chanzo kingine cha matumizi ya nishati mbadala kutokana na hali ya mafuta duniani tunavyoona. Kwa hiyo haya yote tunawaelimisha watu kama mnavyoona, na watu kwa kweli wamehudhuria, na watu wanakuja na masuala ambayo makubwa. Kwa hiyo tunaishukuru Wizara ya Nishati kwa utendaji bora, tunamshukuru Katibu Mkuu Mhandisi Felicesi Mramba, tunamshukuru Naibu Katibu Mkuu Dr. James Matarajio, lakini bila kuacha Naibu Waziri pamoja na waziri mwenyewe kwa mwongozo ambao wanatupa ili tufanye kazi vizuri. Lakini kwa kuwa niko EWURA, lazima nimshukuru bosi wangu Dr. James Andilile ambaye ameniamini nisimame hapa asije yeye, kwa kuwa naamini tuna wataalamu wengi kama unavyoona hapa. Kila sekta imeguswa, hakuna mtaalamu aliyeachwa. Kuna wataalamu wa sekta ya maji, bili bambikizi. Najua nikisema hivi Mheshimiwa Uwesu atakuwa anasikia, bili bambikizi tunatatua hapa. Kuna watu wa umeme,
wa umeme wanakuja wa leseni, kuna mtu wa petroli, kuna mtu wa gesi asilia. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kila kitu kinajibiwa, lakini pia na ofisi yangu ya mawasiliano wote tumehamia katika banda hili ili kuhakikisha elimu inayotolewa kwa umma inawafikia na ili kuifanya serikali isisumbuke. Imekuwa ikitenda mambo mazuri sana, lakini taarifa ziwafikie wa Tanzania. Sasa sisi tunataka huo unyiko tuondoe. Asante sana.